Praise God family. Leo nimekutana na msichana wa Kikamba. Nitakuwa nakuletea mmoja. Kwanza huyu nimekutana naye akanishangaza maana ameniambia hii ni eyelash inaitwa eyebrows. Eyebrows yake amefanywa ya 1100 na haitokangi, hii ni permanent eyebrows, eh? Damaris. Sorry, Mbeke. Say hi to people. Wasalimie watu wananchi. Waambie unaitwa nani na unaishi wapi. YouTube unaitwa na maana wewe ni mwanamuziki. Wewe ni mwanamuziki na hajaolewa. Ah, heart is vacant. Hi fans, my name is Faye Mbeke. I'm born again. Which? Mimi ni mwanamuziki, naimba nyimbo za injili. Nimewaimbia wimbo inaitwa Chabele Chabika. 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 Mbeke. Maisha ikoaje katika Yesu, maana wewe ni mrembo na watu wengi wanasemanga wasikana na warembo wa kakanji. Maisha kwa Yesu ni raha. Na maisha ni ile umechagua. Ukisha kuwa mtu mzima, una uamuzi wako kama mtu. Na mimi nina uamuzi wangu wa kumfuata Yesu. Na nikuulize hizi vitu vile niliambiwa 1100 na zitokangi. Kabisa kwa shua zikotokangi. Shika uone kama mtoto. Kitu ambacho ninapenda kwa maisha ni urembo. Mimi napenda urembo. Babri kati ujika. Napenda urembo. Ndio manake. Urembo ni unapenda kabisa kuliko vitu vyote. Vile ninapenda kabisa napenda Najipenda. Nina mtoto mmoja anaitwa Jayla. Jayla. Ule ni roho yangu. Amen. Napenda mtoto wangu. Alafu Najipenda. Napenda maisha yangu. Na ninapenda urembo sana. Wow. Watatu ninapenda ni mama yangu, ule ni kipenzi changu. Wow. Great. So nimeshukuru sana kwa kutokea leo. Umenisaidia. Hawa sana walikuwa wanasaidia kushoot. Na nimeshukuru sana, tutegewa wimbo Friday. Nifanya kazi nzuri, Mungu akubariki sana. Pale YouTube unaitwaje, maana ningetaka mafanzi wako wakusupport. Naitwa Favor Mbeke Music. Are you married? Moyo wangu ni vacant. I love that. Our heart is vacant. If you are there and you are also vacant, vacant plus vacant is together. Niko vacant. Vacant. So guys, I appreciate this wonderful lady of the Lord. Ni msana mzuri wa Mungu na Mungu amemsaidia sana. Beke God bless you so much. Na unapenda una vaa vizuri, Mungu akubariki. Asante. Na unamenipatia changamoto. Na sasa nywele zikimea hizi kope unafanyaga nini? Azimei. Mimi nitakufa hivi mrembo yani, eh? Hivyo hivyo. Mtazeka hivyo, mtazeka na urembo. Kabisa hiyo kitu hicho. Mimi nitazeka nikuwa mrembo. Na nikifa. Mje kwa mazishi yangu. Tukua warembo. Niitie makeup artist. Hakuja nitengeneza. Nikiwa nimelala, nilale vizuri, napenda urembo. Hiyo naijulikana tu. We! Hata si kwenye takufa. Tumtafute makeup artist. Ndio. Aje kumfanyia makeup. Wanitengeneze, wanivalishe nguo vizuri, wanitengeneze. Vizuri, nilale vizuri. Nitakuwa nimemaliza kazi, ya? Wow, wewe ni changamoto kubwa sana. Kwa hivyo unayetazama pale unajua kila mtu kuna kile anachopenda. Wewe wapenda nini? Tuandikie pale chini ya comment section. Hiyo hiyo. Asante dadangu. Karibu. Yeah. Unatia